seen. I've been asked that you just come and line up so that you can have a photo. Your Excellency, it is my pleasure to welcome and introduce my friend, the leader of majority full force in our politics. We also have the Luo Council of Elders present. Your Excellency, we also have officials of the party. Asanteni sana. Sasa wacha nikuite kwa dakika moja. Minority leader in the national... Is a unity that is going to benefit everybody. To
tutashirikiana na serikali kwa mambo mazuri yote. Mambo ya maya kasoro tutakosoa. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba kuna watu ambao wametengenezea upinzani hapa duniani. Sisi sasa vile mimi naona mambo yanaenda migori jana, nitashikilia tu mambo ya upinzani kwa hii mwaka tatu na kuja. Baada ya mwaka tatu hii tunaweza tafuta mtu ya kuwajia. Ndio nikubali. Lakini sasa hii nitashikilia. Lakini wale wanataka upinzani wajipange. Ni hapo mbele inakuja nafasi.